na tuweye mwe na baubo mwondewa banzia simunasikia bei maisha inazidi kwenda juu niwa kanati uo kwa unendai kanamu manetoka umu ondembe kwa siapole nondoa mwana kwa itu kuwa wa na kamwana kauni tuizinyi inyana eteleta kathi university mwenye uo kete kwa September na koke ezi kasoma kakaenda kwa kia nyumba nyinya nyumba tuselezi madhi kwa zika natu ambe kwa kia u nyinya nyumba nitu ikia nesa engo tunge ya Mutula junior mubia munene na timu ya ketu tethe anesie nundu wa kwa kia muandu wa zubandu angalao ayekana kake nundu tuizi atuweta na kuunga lekosia kilala na huyo alikuwa mama mboga kwa hivyo yeye kwa niaba ya yeye anashikilia mafikire ya watu wengi wa Kenya hii kina mama mboga, mama mboga ambao watoto wao ni kila kitu kwao ndio tumekuja zote kama azimio tukiongezwa na baba si nyenye mlipigia baba kura si mlipigia kura kwa wingi ngoja kwanza junior tu aseme jambo alafu baba ongee kwa niaba wa wengine oh, asante kukamba hiyo tina mwa tina mwende yata mtu yata na kwa ni museo niende nesa mbe niendo muki ya kisia nundu wa kwasia mwana kewita wa Brian na ndaka mede tuwa ba mana na mwa kunwa mwa umewa mali ya andu ya nangwa andu mae wasie ndu mana ni pole tagavana wenyu niwa kiyo kinene nundu na mwetia koti mwile ya kuweba na mwiba aneza nundu kuma kaunti ino ya ombwa besi ila tunakola nilie mwakola mvitu siya akola niwa ingi na nundu wa ndai ya jenyu na inya Brian na nundu niwe kiyo chake ni ambo munenga stoli mwiba ekale mwako mwe niwe mwaka uthele eke biashara na kwa ndimu bingo ya so kwenu nikana muka thukume hapo tiwene kutu emwe ona mune mudane mbona manya iki ndugila kine theywe ba tikiseo na ningu atia na emwe si ni wakili ni ati yani manye na mundu lo no ye Brian ni wesikie ona mamu mya bano mana kizazi kila cha adhiye Brian no tu sikula ki na tuia mpaka muthenya ola meso vya court nige na tusile zi kwani nige na tupambane namo kwau ni enda umwea tuadhi udhumu siya mwana kiosu na anake mabani enda mwesu ubie nundu tina mibangu museo ya musu ubia na kindu kila kina ikiwe bani kithuku ona eka kikuno mpaka baba bodewe nundu ndaka mesu inetikiba inetikie mana nimo ona mubesi eh? Nimoso vya mubesi nimoso vya mubesi tuemutu ungea mubea nundu wa unga manazimio tiwa tithi tunamane ngekula ila mbinge tuemusimamo tuekalapu lumaipa ni sasawa mwe ya mwe kanesa na imuathima asante now I don't know ndugu what are we going to do waria diova tumpatie baba kwanza thank you. Okay. Bye-bye. Bye to Masio. Masio Inge. Asante ni sana. Tumekuja. Kama wanazimio. Kwanza, naleta salamu kutoka kwa mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Tumekuja hapa kwa wanazimio kwanza kwa sababu ya huzuni tuko nayo. Manake hapa nyinyi watu wa hapa wa imali na eneo hii yote Makueni mlisimama imara juzi. Na sasa wale askari wakafanya kitendo cha dhuluma kijana chipukizi miaka 21 anawawa kinyama na wapaskari.